tumesimama. Thank you very much, very organized MC. And without further ado, we have His Excellency in the house. We have the greatest Mau Mau, the Deputy President in the house. And now we have the family and everyone else. And without further ado, we have to be welcomed officially in this yard by the child, very first. The one playing for us. Nataka zote tuweze kutulia na ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunalihimidi jina lako kwa sababu ni jina kuu, jina ambalo limepita majina yote. Twasema ni asante kwa sababu